السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مصحابة والجتولية pamoja na bwana mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم kupeleka dini ya Uislamu mbele. Masahaba kama hawa walikuwa nyuma na katikati na mbele wakimsupport bwana mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم. Abdullah ibn Mas'ud asema qaumun ikhtarahumullahu, hawa masahaba ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuchagua lisuhbati nabiihi sallallahu alaihi wasallam, ili wasuhubiane na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa iqamati dinihi, na wasimamisha dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'rifu lahum fadlahum, basi tambueni fadhila zao. Wattabi'u atharahum, na mufuate mienendo yao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwani hakika hawa maswahaba wako katika njia ambayo imenyooka. Hudhaifa ibn al-Yaman akasema li'annahum ahlullah, kwamba hakika hawa masahaba ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahlul Qur'an, na ni watu wa Qur'an. Alladhina, ambao afu bil hayati dunya, wamesamehe kitambo maisha ya dunia. Wakallafu bil hayati al-akhirah, na wakajikalifisha na maisha ya akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.